Hello, hello, my good people. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Molly, and I'm back again with another video. Please, guys, for the new subscribers, please consider subscribing. For the returning subscribers, welcome back, and I love you guys. So today, nimesema nifanye video juu ya history ya Angie B na Brighton TPL, guys. So, nikasema, these two people are my good friends. Nikasema, wacha nifanye tu hiyo video. Juu ya hiyo nini yao, hiyo trending story yao, guys. For me, na kitu yenye naweza taka kuongelea first ni Brighton. Guys, tunaona kwa story ya Angie B, Brighton amenyanganya nani gari, amenyanganya Angie B gari. Being that, kama alikuwa amempea hii gari, unaona, akamwachia, kwa nini amenyanganya tena shwari? So, hiyo ni kitu mbaya. Kama Brighton anaweza kuwa ananisikiza kusema kweli hiyo ni mbaya. Alafu kuna venye okay walikuwa wamekosana. Niliongea na Angie P last kwa interview. Kama uja watch guys, unaweza rudi watch kwanza hiyo interview ndio usikanishe story. So niliongea na yeye, alikuwa ameniambia Brighton alitoka akamwachia nyumba being that watu wamekuwa wakiinvest pamoja. Enyewe kama mmekuwa mkiinvest pamoja alafu mmeachana. Unajua si eti ni right mwanaume aende na kila kitu. Sasa Brighton akasema hapana. Wacha aache Angie B nyumba being that ako na mtoto wake. Si akamwachia nyumba. Kidogo kidogo nasikia Brighton amekuja akamnyanganya tena nyumba. Unaona akasema aende amtafutie nyumba nyingine shwari. Enyewe hiyo sipoa. Being that pia na nani anapitia mingi anaenda through a lot. Being that ni mgonjwa, tuko tumeona video zake hata akiwa usi. Nilienda nikamuinterview kama ametoka usi, nilienda usi nikamuona. Mshana amekuwa akipitia maneno mingi. Aki kusema ukweli, Brighton hangemnyanganya nini? Hangemnyanganya hiyo nyumba. Mimi na kitu yenye naweza sema aki Brighton wacha kukaa greedy aki. Aki tafadhali wacha kukaa greedy aki. Ungemwachia tu hiyo nyumba being that ni mtu mlianza na yeye maisha, ni mtu mumezaa na yeye. Unajua at the end of the day you are family. Hiyo nayo inakuanga hivyo. Either mumepart ways ama nini you are family. Mimi Brighton mimi nakuongelesha tu kama yani kama naweza sema being that ni wa kwetu naweza sema kama mkisi mwenzako mimi naweza kuambia tu tafadhali ufanye poa kwa Angie B kabisa. Halafu pia tuliona alinyanganywa mtu hii. It's very very painful. It's very painful kwa wanawake. By the way, mtu akikuja pingi tunanyonyesha mtu akuja kunyanganya mtu hii. Hiyo ni kitu kingine yenye yani ni kidonda kingine yenye ishangi unaona juu unasumbuliwa na maziwa nini being that mtoto ananyonya uoye aki kwa nini mnatesa akiumshana hivyo aki Brighton tafadhali tu unisikize kwenye huko aki ufanye poa by the way ufanye poa naona sasa mkamnyanganya mtu hii aya mtu yeye amenyanganywa nani amenyanganywa mtu hii. Matiti na msumbua, aki amelala nje for sijui usiku mzima woye. It's not good by the way, it's not good at all. It's not good. Brighton kwenye huko tafadhali, nisikize. Alafu, kuna mama yake tuliona alikuja, mama ya Brighton TPL, alikuja all the way from Kisi to Nairobi. Guys, naomba tu mama yake akue na the second chance awaongereshe. Hao watu warudiane. Tu hao watu wametoka mbali kusema ukweli. Juu walianza maisha from scratch. Unaona mtu mwenye mnaanza maisha na yeye mnaanza kwa kitanda kunguni. Sijui kama mlisikia hiyo story yenye venye alikuwa ananiambia hiyo story guys. Walianza from kulala kitanda kunguni, wametoka kutoka kitanda kunguni, wamekuja all the way, wamekuja kwa single room, wametoka huko, wameenda mpaka saa hii wameinvest. Unaona? Alafu at the end of the day huyo mtu ndio tena unataka kukosea. Hata kama makosa inakuanga yes ya human being, hata kama alikuwa na makosa. Mimi I'm not here to defend anybody. Si defendi mtu yote. Si defendi Brighton na si defendi na Angie B. Lakini kama mtu alikuwa na makosa, unajua
Errors are also for human being, guys. So, kama mtu akuna makosa haki, mgemuleta tu, mkae chini, muonge. Unaona? Kama itazindikana, muite wazazi. Unaona? Mweke ndani pia. Unajua wazazi ni watu wakubwa kwetu. Ni watu wanajua mbele hata kuturiko. Unaona? So, mgeita wazazi, muonge story. Lakini story yenye mtoto mwingine haki anapitia hivo, haki sipoa. Sipoa. Iyo, hai sipoa. Sipoa, guys. Nimefikiri hiyo nini nikasema it's not good at all. Kama wa Brighton, utasikiza nini yangu, utasikiza video yangu, kindly, mimi naweza kuomba tu uende tafuta watu wawili wakarishe chini wote, ujue makosa imeanza wapi. Kama ni kusameana, being that hawa ni watoto nyo wa watu wenye wamenini pamoja, unaona, wameanza maisha pamoja, mpaka wako na mtoto. Sasa hata tukiseme eti wana part ways, mtoto atahangaika. Unaona, at the end of the day mtoto atahangaika. So, mi kama, mamu kama unanisikiza, mi naweza sema tu, tafadhali, naomba tu. Enda watafute, wakalishe chini haki, waongereshe, aki warudiane. Hivo tu, hiyo ndiyo naweza omba kwa mamu. Na pia, niliona sister Brighton ako karibu sana na nani, na Angie B. Pia, naweza omba sister Brighton, Lizzie P, please. Enda, ongea na Brighton, najua atakusikiza. Ukikaa na yeye vizuri, ongea na yeye, atakusikiza. Kandire buenda ongea na yeye, aki uone kama au ata change history yake, yani ataacha story mingi, warudiane pamoja kama familia. Mimi hakuna kitu yenye naweza nifurahisha yani nikiona watu wamerudiana pamoja. I will be the happiest person ever. Nitakuwa very very happy. Juu hata mimi nataka Aviana B akuwe na baba na mama, uchi ile ti baba yangu ako Kisii na mama yangu ako Nairobi. Sipoa, by the way. Sipoa. Na ni vizuri sana unajua mtoto kulelewa kiwa na wazazi wake wote. Iyo tu mindio naeza sema. So, pia naeza ongea na nani na Angie B. Baby girl. Tafadhali. Mimi naeza kuomba tu. Tafuta nini the second chance. Umsamee tu. Useme tu nimemsamea. Yaani kesi akikuja kuomba msamaha, usimunyime tafadhali. Msamee tu. Mimi hiyo tu ndio naweza sema. Yes, umepitia mengi. Umepitia mengi sana, mengi sana. Lakini mimi ile kitu yenye naweza omba, yani naweza omba tu Mungu akupe nguvu. Niliona alikuja kitoka ushaga kwa kuamsha kutoka kwa kitanda akakufukuza. Sipoa, by the way. Si eti ni kitu mzuri. Mimi naweza omba tu. Kindly, kama unaweza kuwa na space ingine ya kumweka tafadhali. Mweke tu, msamee. Najua, women they suffer because of the kid. Najua, wengi, wanawake, wengi wana suffer because of kids. So, naweza omba tu, msamee. Hiyo ndio naweza ongea kwa leo. Guys. Wah, ni ngumu. So guys, we have come to the end of the video. Thank you so much for the support. Thank you so much for showing me love. Naona tunasonga guys. Road to 5,000 subscribers. Please guys, get me there. Please, I beg. Get me to 5,000 subscribers. Please, na kama uja subscribe. Weye, unangoja nini weye. Subscribe. Show me love. Bye. Subscribe. Mi naomba tu support yako by subscribing. Kama uja subscribe, guys. Guys, until next time, guys. Love you. Bye.